Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje? Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mchakato mzima wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ulipendaje? Ni kweli. Na kutokana na kipindi tulichofanya sisi mimi basi tulifanya kipindi miezi kadhaa iliyopita. Tulifanya kipindi hichi kutokana na kulikuwa kuna majaribio yaliyotokea yaliyofanyika huko Bunju Boko kutokana na kujiandikisha katika kutumia mfumo mpya wa BVR ama biometric voters registration. Na kulikuwa kuna changamoto fulani zilizotokea wakati ule. Sasa ndio maana tukaamua kurudi tena na kuangalia hizi changamoto, je, zilisawazishwa, zilirekebishwa? Hali ilikuwa nzuri lakini sio nzuri sana. Kwa sababu kulikuwa na changamoto, baadhi ya changamoto kidogo ambazo zilisababisha watu wengine wakalalamika mpaka ikabidi warudi nyumbani kwa sababu eti wanaona kwamba ni shida kujiandikisha. Foleni ilikuwa kali, inabidi watu wengine wadamke usiku waje kupunga foleni kuacha familia zao, kwa hiyo ikawa ni shida kidogo. Lakini baada ya kuongeza ule muda ambao zile siku nne baadaye, nafikiri kile kitu kilijirekebisha na watu wengi waliweza kujiandikisha na kukamilika. Na wewe mwenyewe ulijiandikisha? Na mimi mwenyewe nilijiandikisha. Kwa hiyo uko tayari kupiga kura? Niko tayari kupiga kura. Na hayo ndio ilikuwa mitazamo tofauti, hoja za wajumbe wetu kwa siku ya leo. Lakini kabla hatujaendelea, kama kawaida yetu sisi mini basi tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti ili tupate mwanga zaidi kuhusu mada yetu ya leo. Tuneni kwenye zamandani. Ukizungumzia BVR unazungumzia chombo kinachotenda kazi. BVR ni chombo kinachorahisisha kufanya usajili wa wapiga kura. Kwa umuhimu wake ni kuwezesha Watanzania kupata kadi zao za kupigia kura katika mfumo wa yani sio kupiga kura, yani kupata kadi inayozalishwa katika mfumo wa electronic. Ni mfumo ambao unachukua alama za visa za baadhi ya mwili wa binadamu. Inawezesha kupunguza watu wanaojisajili mara mbili. Katika mfumo huu kumbukumbu zote za Watanzania zinatunzwa. Na kuna mfumo unaoitwa AFIS automatic finger identification system ambao umo ndani ya BVR ambao unawezesha kumatch fingerprints za Watanzania wote dhidi ya fingerprint moja, then kama wale wamesajili mara mbili basi wanagundulika. Kwa hiyo moja inawezesha kupata kadi kwa urahisi, lakini pili inaondoa ile uwezekano mtu kujisajili mara mbili. Mtu aliyejiandikisha kupiga kura, mtu anayekwenda kupiga kura kwenye kituo ambacho hakujiandikisha ataruhusiwa kupiga kura moja tu, kura ya mheshimiwa rais. Hataruhusiwa kuandikisha kupiga kura ya mbunge au ya diwani. Kwa mujibu wa sheria yetu na utaratibu ni kwamba anachaguliwa mtu sio chama. Ingekuwa anachaguliwa chama ungepigia sehemu yote utapata kaviti kwenye chama, lakini unampigia mtu na unapigia ni mwakilishi katika eneo husika. Na uthibitisho ni kwamba utakuja na kadi yako na msimamizi wa pale kwenye kituo atachukua kadi yako, ataangalia kwenye daftari la kupigia kura. Kama haupo huwezi kuchagua mtu ambaye wewe si hakuwakilishi. Isipokuwa kuna mwakilishi wa taifa utakayemchagua ambaye ni mheshimiwa rais. Utunzaji wa kumbukumbu za BVR kits haumwezeshi mtu kupiga kura eneo lolote kwa kura yote anayohitaji, kwa sababu hautatumika mfumo wa kupigia kura. Kwa BVR mashine haitumiki kwenye kupiga sio kupiga kura. Utaratibu wa kupiga kura utakuwa ule uliotumika 2010 na 2010 na kurudi nyuma. Kumbe ukifika pale unaonyesha kadi yako, wanaangalia kwenye daftari, ndio maana inakuwa manual. Wanapigwa kwenye daftari, wanaangalia picha yako, wanakuangalia, wanamechisha pale, wanasema okay, unapewa karatasi. Unatia vema, unakuwa unatumbukiza kwenye sanduku. Naweza nikasema tumefikia lengo kwa asilimia kubwa sana. Kwa mujibu wa makisio tulikuwa tumekisia Watanzania wenye sifa za kujiandikisha 23,913,184 mpaka tunafunga uandikishaji tarehe 4 mwezi wa 8. Tumefanikiwa kuandikisha Watanzania 23,782,558 sawa sana na 99.5%. Tumefikia lengo kwa kweli. Baada hiyo zamandani, natumaini kwamba amepata mwanga wa kutosha kutokana na hiyo zamandani yetu. Mzee kule nyuma, unaweza kuniambia kutokana na zamandani yetu hii hapa, kitu gani ambacho ulikuwa ukijui lakini sasa hivi umekielewa zaidi? Kwa kweli mimi nimeshukuru kuangalia hiyo, maana nilikuwa sijui ni idadi gani ya watu waliojiandikisha kupiga kura. Kwa sababu kutokana sasa hivi muda wa sasa hivi waliotoa wametoa ni muda mfupi, na watu ni wengi, na vituo ni vichache, na mashine ni chache. Sasa mmoja nimeuliza kaka kule nyuma, kwa nini
sehemu nyingine kulikuwa kuna mashine nne. Kuna sababu kwa nini kwa nauliza kulikuwa kuna mashine ngapi? Mashine sehemu nne, sehemu nyingine zilikuwa nne. Nyinyi mnasema huku kwenu ilikuwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ya idadi ya watu au ni nini? Na mimi nadhani hiyo location ya mashine walikuwa wanaangalia idadi ya watu. Sasa kuna ile changamoto ambayo ya watu walikuwa na tabia kupigiana simu. Vipi foleni huko? Mtu akisema huku hamna foleni sana, mtu anapanda basi anaenda kule. Inakuwaje hiyo kama nyinyi mlikuwa mnaangalia takwimu ya watu, idadi ya watu? Mnaona wachache mnaleta mashine moja. Watu kupigiana kula ukiangalia kwa tabia zile za BVR kits na zilivyokuwa zimeandaliwa, zilikuwa zinatambua ngazi ya kata. Kwamba unaweza ukajisajili kituo chochote ndani ya kata. Kwa hiyo mtu ukipigiwa kutoka Mbagala kwenda Kitunda kujiandikisha, ukifika Kitunda utataja kituo ambacho utataja eneo lile ambalo kwamba wewe unaishi, utataja lile eneo ambalo liko Kitunda. Okay, pia lakini pia tumeangalia kwenye zamandani kwamba alikuwa anasema kwamba huwezi kujiandikisha mara mbili. Nyie mnaona hiyo ni kweli? Kuna ukweli ndani yake? Kwa kawaida hii ya kujiandikisha alafu na fingerprint na ile picha kwenda kurudia sehemu nyingine lazima anaonyesha. Naonyesha kwamba wao walishajiandikia kituo fulani au sehemu fulani. Lakini sasa kama itakuwa haionyeshi, na maana kulikuwa na tatizo hapo. Labda la maandalizi na kupeleka zile taarifa kwa haraka inavyowezekana. Sasa wewe unaona kwamba hii haitaleta matatizo baadaye wakati wa kujiandikisha sasa? Wakati wa kura. Haitaleta matatizo kwa maana kwamba kutakuwepo na kipindi cha kukagua taarifa za mpiga kura. Aha, kabisa. Hivi nyinyi mnafahamu kwamba kuna wakati wa kuhakiki taarifa zenu? Nafahamu kwamba kuna wakati wa kuhakiki taarifa zenu. Eh? Hamna hata mmoja mwandani anayefahamu kwamba kuna wakati wa kuhakiki? Hamna. Hamfahamu. Hamjapewa taarifa hiyo. Hamjapewa taarifa. Dar es Salaam hii wakati wa kuhakiki unaanza tarehe 13 mwezi huu mpaka tarehe 17, si ndio? Tarehe 17. Sasa mnajua zile procedures zote? Hebu aeleze. Maanake hiki kitu ni cha muhimu. Kwamba kitu kama hicho ni kwamba ndio tunakisikia kutoka kwenu. Tunakisikia kutoka kwenu. Hawa watu ilibidi wataarifiwe tangia kabla wanajiandikisha kwamba mtakapoenda kujiandikisha fuata hili na hili na hili, na baada ya kujiandikisha utaendelea mchakato huu, mchakato huu, mchakato huu. Sasa swala kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kama mikoani, baadhi kama mikoa 18, zoezi limeisha jana la kuhakiki. Lakini ukiuliza kule ambapo walikuwa wanahakiki, hawana taarifa kwamba walikuwepo zoezi hilo. Dar es Salaam linaanza tarehe 13 mpaka tarehe 17. Lakini ukiulizwa wale waliojiandikisha ambao wanapaswa kuhakiki taarifa zao, hawana taarifa. Labda kwenye simu, hebu waeleze kidogo, kwenye simu mtu unawezaje kuhakiki? Unaweza ukaanza kwa mtandao wote, unapiga nyota 152 nyota 00 alama ya redi. Alafu itakuja menu ambayo unaweza ukafuatia utaratibu wake. Kwa hiyo ukishapiga hiyo nyota 152 nyota 01 alama ya reli, utakuja utaratibu ambao unaweza ukaufuata mpaka ukaona kama umesajiliwa au bado hujasajiliwa. Mimi mwenyewe ndo kwanza nimesikia sasa hivi. Sasa kama wewe Dar es Salaam ndio unasikia hapa huko vijijini mkoani itakuwaje? Kama engagement simaita yani hapa. Kitu ninachoweza kusema mimi mwenyewe kitambulisho changu kilikuwa na shida. Ukichukua kitambulisho, signature ikawa nyingine. Nikarudi tena. Yule mtu ambaye alikuwa ananihudumia mimi akasema ulijitingisha. Nikasema hata ningekoseaje hii signature sio ya kwangu. Lakini mimi nashangaa kwa sababu mimi nilipoenda kujiandikisha, yule dada alivyoniandikisha, alafu akaniambia njoo angalie, thibitisha kwamba maelezo yote uliyoyafanya, uliyoandika hapa yako sawa, ili nipate kuedit, kuondoa kile ambacho sicho, kubakiza ambacho kile kipo. Lakini nikafanya hivyo, nikakuta kwamba pale katika hizo information, maelezo, akaniambia unaona hii hapa inaonyesha kabisa kwamba leo kwa siku nzima katika mashine hii kuna wawili tu ndio waliofanyia editing. Sasa kwa nini wewe ukupata hiyo haki? Wale wahudumu walikuwaje? Wale wahudumu kwanza walikuwa hawana ile polite language ya kuongea na mtu, alafu kuzingatia watu kwa wengi. Kwa hiyo alikuwa anafanya haraka haraka. Anafanya haraka haraka. Fast. Mimi nirudi kubadilisha ile signature baada hizi siku 4 kuongezwa. Na nilienda na vitambulisho vyangu vitatu. Nilienda na kadi za benki, driving license pamoja na kitambulisho cha kazi. Nikamwambia angalia hizi signature zifanane. Ikabidi nikae tena nikaanza upya tena kusajiliwa pale. Na sasa hivi tushushe watu alafu tukirudi tutaendelea na baada.
baada ya kushusha watu kama tulivyokuwa tunaongelea kwamba bilioni 290 zimetumika katika huu mfumo wa biometric voters registration. Sasa huu mfumo umetumika tu kwa ajili ya nyinyi kujiandikishia, lakini haujaunganikana na nyinyi kupiga kura tarehe 10 mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 10. Haijaungana. Kwani wewe ulikuwa unafikiria imeungana? Mimi nilifikiri imekamatana. Ah, masaa haijaungana. Yaani tarehe hiyo mtakuwa mkienda pale kupiga kura, watakuwa wanapigisha kura kwa manual. Hebu waeleze kidogo kaka kule. Uandikishwaji kwa njia ya mtandao ni kwa shughuli ya uandikishwaji, lakini siku ya kupiga kura utaenda na kadi yako kama kawaida, wataangalia jina lako kama limo kwenye daftari la wapiga kura, utatikiwa, utasaini, alafu utaruhusiwa kwenda kupiga kura. Sasa kulikuwa kuna sababu, labda nje nauliza Tanzania, kulikuwa kuna sababu ya kutumia milioni 290 kwa ajili ya mfumo huu mpya, akati tu siku ya kupiga kura tunatumia mfumo ule ule wa zamani? Kwa hiyo yani hili swala hata ukimwambia Tanzania wa kawaida kabisa wa hali ya chini atashangaa. Sababu tulijua tutapiga kura kwa mfumo mpya kama mataifa yaliyoendelea huko. Lakini sasa tunapokuja kupiga kura manually tatizo litakuwa pale pale. Sasa bora hata hizo zingepelekwa zikanunulia madawati. Tukaenda siku ya siku tukajiandikisha. Zikanunulia madawati. Ukaenda hospitalini kule watu wamelala chini, wakina mama wamelala chini. Madawa hamna. Vitanda hamna. Madawati hamna, watoto wanakaa chini. Sasa si bora yela kama ni kuandikisha tu kama zamani. Tungeenda pale, unaenda unaandikisha pale. Yaani kama ule mfumo wa zamani. Mimi nadhani kwa mawazo ya NEC kwamba tukiangalia kwamba kwa mtazamo wa NEC, kama NEC wao walikuwa na lengo la kuandikisha wananchi kwa mfumo wa mtandao ambao ni electronic. Lakini ukiingia kwa undani tunakosa kupata uhusiano uliopo. Kama watu wanajiandikisha kwa njia electronic alafu kupiga kura wanapiga manual, unakuwa hamna, tunasema nini, hakuna kilichofanyika uhusiano eh. Kwa hiyo fedha imetumika nyingi mwanzoni, lakini matunda yamekuwa ni tofauti. Kila mabadiliko lazima yanapitia pole pole. Tumeanza kutambaa, baadaye tutatembea. Labda hapa kwanza tujivunie kupata muonekano mzuri wa kitambulisho kama hata ile. Tunapongeza na kupata. Kama wewe unavyotembeza ng'ombe zako tunaona raha wakati tunafanya kaka katika kinyumba cha makuti, si ndio? Si ile inakuwa maonyesho baadaye utaona sasa itakuwa rahisi. Tutaenda hatua nyingine tena. Unachosema labda ni kweli kwa sababu pia hiyo nayo ingekopo gharama nyingine tena. Si ndio eh? Yeah. Bora tuanze polepole lakini tunakopo tuna maono makubwa. Si ndio? Lakini jamani, kabla hujajenga nyumba nzima lazima uanze na msingi. Kwa hiyo tunaelekea pale pazuri. Tusilalamike sana jamani. Tusilalamike sana. Basi hayo ndio yalikopo maoni ya Watanzania kutokana na mada yetu. Tunaelekea pazuri. Tunaelekea pazuri. Unijua katika kila jambo hamna negative, kuna positive na negative, sio? Hasi na cha. Ndio. Ndio. Tumeanza taratibu. Na kwa wale ambao mnataka na nyinyi kutoa hoja yenu, tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook hapo, andika tu Minibus Tanzania, utatupata, unatoa hoja yako. Na ukitaka kujua kesho utakuwa wapi, maana kuna yule pale alikuwa anajisikia appetite na yeye kutoa hoja yake. Kesho unaangalia utatazama, utaona ramani yetu hapo, tutakuwa wapi, ukuje upande Minibus yetu. Haya, sawa basi. Sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku.